there will be no handshake. The only handshake William Ruto is interested in is a handshake with the hustlers to give them the hustler fund. Ile handshake Dr. William Ruto ako haja naye ni handshake ya hawa viongozi wa kanisa. We want meaningful handshake for this country. Lakini hiyo barabara anaenda, tunamjua. Afanya maandamano na rais tunakuomba, akubaliwe afanye. Hata tupe askari wa mulinde, bora, wasiguse mali yetu. Siyo tu, wasifanye looting na kuharibu mali yetu. Hiyo peke yake. Lakini wafanya mkutano kelele, wapige kutoka asubuhi mpaka. Na huyu Dr. William Ruto mkimuangalia, huyu ni wakuziwa uoga. Huyu ni wakuziwa uoga. Si walikuwa wamesema wataiba kura yake? Si walikuwa wamesema wataiba kura yake? Si ilikuwa ni mtoto ya mchana?